hivyo wale ambao wako hapa tayari wakuja hapo mbele wote. Okay. Yeah. Wapi wakuje? Then you come to the front. Eh. Watoke wakuje wote mbele. Nijesi kubwa. Nijesi kubwa hii. It's a big, big army. Wow. Hata daktari. We have a long history with the bishop. Kuna hadithi defu sana tukiwa na askofu. Sometimes ago I said about it. Wakati mwingine nilisema kuihusu. And we are going far. Na tunaenda mbali. And Mama Bishop Naya mom is a blessing to me too. Ni baraka kubwa kwangu. And when she got married this man, na wakati ambapo mama aliolewa na askofu, we have a testimony. Tuko na ushuhuda that she was destined for him. Ya kwamba aliumbiwa askofu. And I'm so grateful. Na nafurahia sana that she is the mama of this ministry. That she is our mom. I'm blessed. Nabarikiwa. To serve with this man of God. Yeah, na kwamba ninafanya kazi pamoja na hawa watumishi wa Mungu. And I welcome my family. Na wakaribisha familia yangu. We are a big family. Ni familia kubwa. Yeah,